Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa neema Mungu, leo natamani tupitie neno la Mungu ambalo nasema usipuze wakati wako wa leo. Usipuze wakati wako wa leo. Basi tunapoendelea kutafakari neno hili la Mungu katika siku ya leo, tunatamani tuombe kwa ufupi ili liweze kuachilia uwepo wako mahali hapa ambapo upo, lakini uwepo wa mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kusema na wewe kupitia maandiko matakatifu kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza, ili liweze kugusa katika maisha yako. Nisaidie, nahitaji wema wako Bwana, nisaidie. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, nahitaji uwepo wako Bwana, nisaidie, nahitaji uwepo wako Yawe, nisaidie. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya muda huu na majira haya ambayo Bwana umetupa neema na kibali watoto wako kuweza kuingia katika tafakari ya siku ya leo, ambalo kichwa cha somo kinasema usipuze wakati wako wa leo. Nasi Bwana tunakuita, tunakuazimisha tena ukae pamoja nasi Bwana. Sema kwa kila moja ambaye Mungu anakwenda kusikia sauti hii siku ya leo. Naomba Bwana neno hili likapate kibali katikati yake, katikati ya maisha yake, katikati ya kazi zake, katikati ya mapito yake, katikati ya vitu vyote ambavyo Mungu anaishi. Mungu Roho wako Mtakatifu akaseme katikati yake Bwana. Yamkini katikati ya maisha yake kuna vitu vingi ambavyo amepitia, vitu vidogo vidogo na vitu vilivyo vikubwa. Yamkini hakuvizingatia, yamkini hakuchukulia maanani, lakini Bwana kupitia neno hili katika siku ya leo, naomba likapate kibali katika tamasha yake, naomba likapate kibali katika kazi zake, naomba likapate kibali katika biashara zake, naomba likapate kibali katika ndoa yake, naomba likapate kibali katika elimu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuita tena Bwana, tunakuazimisha Bwana katika muda huu, katika majira haya. Roho wako Mtakatifu akaseme na sisi, akatuvuvie neno lako la uzima, likapate kibali katikati ya maisha yetu, katika kazi yetu. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, nikiamini ya kwamba Mungu utajibu tena kwa wakati. Ni katika jina la mwana wako nikiomba na kushukuru, amen. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema na kibali siku ya leo, ili tuweze kutafakari neno lake. Basi tunapoenda kutafakari neno hili, naomba tu Roho Mtakatifu tena namsihi tena aweze kuwa pamoja na wewe, ili neno hili linapokwenda kupita katika maisha yako likaweze kukugusa kwa kiwango cha namna tofauti kabisa. Neno la Mungu linasema kwamba usipuze wakati wako wa leo, na kitabu hiki kwa sehemu kitakwenda kutuongoza juu ya somo hili ambacho jina la kitabu hiki kinaitwa Ijue Nguvu ya Roho Mtakatifu. Na katika kitabu hichi kuna vitu vingi sana vya kiroho ambavyo vinaweza kukusaidia katika maisha yako, na kuna wakati mwingine mwingi tunaweza kuvichukulia vitu vya kawaida sana, na hivyo vitu vya kawaida sana ambavyo unavichukulia ndivyo ambavyo vinaweza vikakupandisha katika maisha yako, na pia vinaweza vikakushusha, na pia ambavyo vinaweza vikakupunguzia heshima yako. Kupitia neno la Mungu, kupitia tafakari ya neno la Mungu litakusaidia sana, ili kila ambacho kitakoweza kupita katika maisha yako utakithamini na kukiheshimu, na baada ya kukithamini na kukiheshimu, basi utakiheshimu, na hicho ndicho kitakacho kuinua kwenda viwango vingine katikati ya maisha yako, katikati ya maisha yako. Lengo langu na nia yangu, kila mtu aweze kukua kiroho, na baada ya kukua kiroho, kila mtu aweze kujihudumia yeye mwenyewe katika maisha yake.
kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kuna wakati mwingine unapitia katika maisha yako, unaweza ukajivitatua wewe mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu na kupitia jina la Kristo ambalo linawaokoa wanadamu wote. Kwa hiyo nia yangu uweze kukua na wewe kiroho, nia yangu umjue Kristo, nia yangu uweze kuvuka katika viwango vidogo vidogo vya kiimani na uweze kupandisha katika viwango vya juu zaidi. Katika neno hili tutaanza kutafakari neno la Mungu kupitia kile kitabu kile cha waraka wa Paulo ule wa Efeso, sura ile ya 5. Waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ile ya 5 kuanzia aya ya 16. Neno la Mungu linasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Tena msilewe kwa mvinyo ambao una ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapozungumzia somo hili linalosema usipuuze wakati wako wa leo, usipuuze wakati wako wa leo, nini maana yake? Mara nyingi Mungu hunena na sisi kwa sauti ya utulivu sana, kupitia dhamiri ya moyo, lakini kupitia neno la Mungu, kupitia watumishi wake kama mimi leo ninavyoweza kusema na wewe, lakini kupitia neno la Mungu, kupitia maandiko matakatifu. Lakini pia anatumia watu kama mimi ninavyonena na wewe leo, lakini Mungu huyo ananena na wewe kupitia kila aina ya vitu ambavyo unaviona, kupitia njozi, kupitia maono. Naposema kupitia dhamiri ya moyo, kupitia kitu ambacho kinakusukuma ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Mungu si kusema kwamba hazungumzi, Mungu anazungumza na sisi kila wakati. Na tatizo si kwamba Mungu haneni na sisi katika nyakati hizi. Tatizo ni kwamba tunapuuza. Ndio maana nasema kitu cha somo kinasema usipuuze wakati wako wa leo. Kwamba si kwamba Mungu hazungumzi na sisi, si kwamba Mungu hazungumzi na wewe katika maisha yako. Mungu kila wakati anazungumza na wewe, haijalishi unapitia maisha ya dhambi. Katika maisha hayo ya dhambi, Mungu anazungumza na wewe ili uweze kumrudia na kuyafuata mapenzi yake. Lakini katika hayo maisha ambayo unaona kwamba unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu anazidi kuzungumza na wewe ili utende mapenzi zaidi yake Mungu, ili uzidi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Natamani Mungu akupe roho ya unyenyekevu uweze kuelewa. Na leo tunataka tujue kuwa kupuuza ni kuchelewesha mafanikio. Nataka niseme leo tunataka tujue kwamba kupuuza ni kuchelewesha mafanikio. Pale unapopuuza sauti ya Mungu inapokuita, unachelewesha mafanikio katika maisha yako. Lakini kama unapuuza sauti ya Mungu juu ya huduma, tambua ya kwamba unachelewesha huduma ya Mungu mahali fulani ambapo wanataka msaada katikati yako. Kwa maana unachelewesha huo msaada. Lakini unapopuuza juu ya vitu vidogo vidogo katika maisha yako, tambua ya kwamba unapuuza au unachelewesha mafanikio katikati ya maisha yako. Mungu akupe neema uweze kuelewa. Kupuuza
ni mlango wa kupoteza fursa. Unapopuuza leo, tambua ya kwamba unapoteza fursa. Ndio maana Paulo anasema kwamba usipuuze wakati wako wa leo. Usipuuze. Kuna vitu vidogo vidogo sana katika tamasha yako ndivyo ambavyo vinaweza vikakuinua na kuonekana mtu wa heshima. Mimi nazungumza na wewe siku ya leo. Kama ningepuuza vitu vidogo vidogo katika tamasha yangu, fursa ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinanijia katika tamasha yangu, kama ningezipuuza, nisingekuwa hivi nilivyo. Mtu wa Mungu, tambua hilo. Kwa maana hata wewe katika tamasha yako, tambua ya kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinakuja katika tamasha yako. Kuna wakati mwingine huwa unavipuuza. Kuna wakati mwingine huwa unaviona ni vidogo sana. Kuna wakati mwingine unaona kwamba haviwezi vikakuinua. Kuna wakati mwingine unaona kwamba si vya maana. Nataka nikwambie, hivyo hivyo vidogo ndivyo ambavyo Mungu anatamani vikakuinua katika tamasha yako. Na utakapochukua hatua kupitia neno hili la leo, ninaamini ya kwamba Mungu atakuinua. Hutabaki hivyo ulivyo. Hutabaki hivyo ulivyo. Pesa zitakapoingia mikononi mwako, utazichukulia maanani. Haijalishi ni shilingi 100, haijalishi ni 1000, 10,000. Ikiingia mikononi mwako, utaiheshimu. Kwa sababu huwezi kukamiliki kitu kikubwa bila kwanza na kidogo, mtu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inatuonyesha kuwa waliopata nafasi lakini hawakupuuza. Biblia inatuonyesha wale waliopata nafasi lakini wakapuuza. Utamwangalia Esau, mtumishi wa Mungu Esau, katika kile kitabu cha Mwanzo sura 25 aya 29 mpaka 34. Esau alipata nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza, lakini nataka nikwambie alipuuza uzaliwa wake ule wa kwanza, na mwisho wa siku akamwachia Yakobo kwa sababu ya kitu kidogo tu, njaa. Njaa ilimfanya Esau amwachie Yakobo uzaliwa wa kwanza, na mwisho wa siku kutambua ya kwamba ukaja kuleta madhara makubwa. Mwisho wa siku baraka ambazo zilimpasa Esau azipate, mwisho wa siku akazikosa. Mwisho wa siku akapata mdogo wake Yakobo. Alilichukulia ni jambo la kawaida sana. Njaa yako ya leo isikusumbue. Njaa yako ya leo isikupe wakati mgumu ya kuweza kufanya maamuzi magumu katika tamasha yako. Kuna wakati mwingine ndio unateseka, ndio unapitia wakati mgumu, lakini nataka nikwambie, hiyo njaa isikupe kibali au kiburi au nafasi ya kuweza kumsahau Mungu wako na kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Nazungumza na wewe ambaye unanisikiliza. Kuna wakati ambao watu wamepoteza heshima zao, wamepoteza nafasi yao, wamepoteza utu wao kwa sababu ya njaa. Naongea na wewe unanisikiliza. Yamkini ni mwanafunzi, yamkini ni mzazi, yamkini ni mtu ambaye unaishi maisha ya kujitegemea. Kuna wakati umepoteza heshima yako kwa sababu ya njaa. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna wakati unapitia njaa. Kuna wakati unapitia maumivu. Huelewi yule nini, huelewi ulale wapi. Halafu kuna wakati huo kuna mtu mmoja anatokea katika tamasha yako, anakuragai na kukupoteza. Anasema kwamba nikusaidie katika hili, au wewe unaonyesha jitihada kusema kwamba nisaidie jambo fulani, ili yani upo tayari kutoa utu wako ili mtu akusaidia jambo fulani, ili upate kula, ili upate kushiba. Njaa isipoteze heshima yako katika tamasha yako. Njaa isikufanye heshima yako ikapungua. Njaa isikufanye utoe utu wako na kuweza kuuza katikati ya mtu. Fanya moyo wako jinsi unavyopenda. Usifanye kadri ya kadri sijui niseme nini, lakini neno nataka niseme kwamba heshima yako usiipoteze kwa ajili ya njaa. Heshima yako usiipoteze kwa ajili ya kushindwa kujua nini unakula siku ya leo. Yamkini wewe ni mwanafunzi, nataka niseme na wewe, njaa isikufanye utoke na mtu fulani ili uweze kupata chakula. Njaa
kwa sababu katika hilo jambo ambalo unakwenda kulifanya kuna vitu vikubwa sana ambavyo vitakwenda kukugharimu katika maisha yako. Kuna magonjwa, utadharauliwa baada ya kufanya hicho kitendo, utapoteza heshima. Njaa. Ndiyo, najua katika maisha yamkini ya shule kuna wakati unaweza kupitia mambo mengi, kuna wakati unaweza kupitia misukosuko, kuna wakati ndio najua unaweza kukosa kabisa chakula, lakini msi Roho Mtakatifu, lakini wasi watu wanaokuzunguka nao wanaona kwamba hawatakupotezea future ya maisha yako, hawatakupotezea heshima yako, hawatakupotezea utu wako. Njaa isikufanye upoteze kitu cha thamani katika maisha yako. Nimesema usipuze wakati wako wa leo, sababu huo wakati wako wa leo ambao unaona kama ni wa kawaida, kuna wakati mtu wa Mungu nataka nikwambia utaulilia, wala hautarudi tena. Magonjwa atakapokuandama katika maisha yako, wala hutakuwa tena na nafasi ya kuweza kuyarudisha afya yako. Heshimu afya yako, uheshimu moyo wako, wala usiuumize kwa ajili ya vitu vidogo, wala usiuumize kwa ajili ya njaa ya siku moja. Njaa ya siku moja haiwezi kukuua. Njaa ya siku moja haiwezi kukufanya kwamba ukose nguvu. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie, mbona wapo wanaofunga tatu kavu, wako wanaofunga masaa ya kutosha bila kula. Wewe ni nani ambao unaona kwamba umekosa chakula ndani ya siku moja? Esau aliupoteza uzao wake wa kwanza kwa sababu ya njaa ya masaa machache. Esau alipoteza baraka zake kwa sababu ya njaa. Naongea na wewe unanisikiliza, naongea na wewe unanisikiliza. Upo kwenye ndoa, unaona njaa zinakuandama. Uko kwenye ndoa, unaona kwamba mume wako hana msaada na wewe. Hiyo njaa inakufanya utoke katika mfumo wako wa ndoa na uweze kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia kimapato. Unaona kwamba bora nitafute mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia chakula. Unaona kwamba bora nitafute mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia kununua yamkini usafiri kwa sababu mume wangu hana pesa. Nataka nikwambie, hapo ni kupuuza wakati wako wa leo ulionao. Na hicho ambacho nakifanya kitakugharimu miaka yako yote. Hicho ambacho nakifanya kitakugharimu katika maisha yako. Maana huo wakati wako wa leo unaopuza hautarudi tena. Njaa. Njaa. Njaa isikufanye uingie eneo ambalo moyo wako hajakuruhusu. Moyo wako hajakuruhusu. Lakini tamaa inayokusukuma ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu, ninakushauri tena kwa moyo wa upole, tena kwa sauti yenye baraka, kwa sauti ya upole, kwa neno la faraja, usipuuze wakati wako wa leo. Usipuuze wakati wako wa leo. Msikilize Roho Mtakatifu, msikilize Mungu nini anasema na wewe katika maisha yako. Mtu mwingine, taifa la Israeli. Taifa la Israeli, ukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Musa cha Kutoka, sura ya 32 aya kwanza, sura ya 32, neno la Mungu anazungumza juu ya wana wa Israeli walipotoka Misri. Baada ya kutoka Misri, anasema kwamba walipofika katika mlima Sinai, wanazungumza kwamba Musa alikwenda mlimani kuchukua amri 10 za Mungu, lakini wana wa Israeli walibaki katika mahali pale, walibaki kumsubiria Musa. Biblia inazungumza kwamba muda ukapita, siku zikapita, Musa harudi toka mlimani. Baada ya kuona kwamba Musa anachelewa, anasema kwamba wana wa Israeli walitengeneza ndama, wakaanza kuiabudu, wakaanza kuifanyia ibada, wakaanza kufanya mambo mengi yasiyofaa, wakaanza kufanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Biblia inazungumza kwamba Musa baada ya kutoka mlimani
Alipofika aliona yale mambo yanatendeka mahali pale, anasema kwamba akaghadhibika, akachukia, hakupendezwa na kile kitendo. Anasema kwamba akatupa amri za Mungu. Nataka niseme na wewe kwa uchache. Yamkini umeokoka, yamkini unampenda Mungu, yamkini kuna wakati unatembea na Kristo, lakini kuna vitu ambavyo ulimuomba Mungu, yamkini Roho Mtakatifu amechelewesha kukujibu katika maisha yako. Nataka niseme, haijalishi Roho Mtakatifu amechelewesha kujibu maombi ambayo uliyaomba, isikupe kiburi, isikupe nafasi ya kuweza kukumbuka miungu, ya kuweza kukumbuka mambo yale ya zamani. Hata wana wa Israeli walikumbuka ibada zao walizokuwa wanazifanya Misri. Wana wa Israeli hata katika ile bahari ya Shamu anasema kwamba bora ungetuacha Misri. Mengi umeyaomba mbele za Mungu, mengi umemwambia Mungu katika maisha yako, na yamkini mengi hujajibiwa. Lakini nataka nikwambie, isikupe nafasi mwana wa Mungu kukumbuka mahali ambako umetoka, kukumbuka jinsi ambavyo uliona kwamba kama waganga walikusaidia. Nataka nikwambie, waganga hawakusaidia, bali waliachilia maumivu katika maisha yako ambayo hayataisha kama utamtegemea Kristo. Wana wa Israeli walitengeneza ndama, wakafanya ibada, wakainamia, wakaona kwamba kama itaweza kuitatua matatizo yao. Lakini nataka nikwambie, sio kama Mungu ambavyo alikupanga. Maisha yako ni ya thamani sana. Wakati ulionao sasa ni wakati wa thamani sana katika maisha yako, wala usiupoteze. Usipoteze leo yako. Unasoma, usiupoteze wakati wako wa masomo. Huo wakati ipo siku utaukumbuka. Pale ambapo unafanya vitu visivyofaa, nataka nikwambie, huo wakati utaukumbuka. Usipuuze wakati wako wa leo. Usipuuze. Nasema usipuuze wakati wako wa leo. Kila fursa ina muda wake. Ukipuuza leo masomo yako, yamkini utapata tena nafasi ya kusoma. Ukimpuuza huyo mke wako ulionaye leo, nataka nikwambie, huyo mke ulionaye leo kuna wakati utamtafuta na utamkosa kabisa kumpata katika ulimwengu wa leo. Ukimpuuza mume wako huyo ambaye unamdharau kila wakati, yamkini unasema mume suruali, yamkini unamwita majina ya ajabu ajabu sana. Nataka nikwambie, tabia ya wanaume huwa wanafuatilia mwanamke ambaye, kuna wakati mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, baada ya kuona kwamba umeachika na mume, kuna wakati hata yule anaye kufuatilia atakuacha. Kwa sababu gani? Ataona kwamba kama mwanaume mwenzangu ameshindwa kuishi na wewe, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nitawezaje kukulizisha? Nataka naongea na wewe ambapo kwenye ndoa, naongea na wewe ambapo kwenye mahusiano. Iheshimu sana hiyo ndoa yako, sababu wako wengi wanaotamani kuwa kwenye mahusiano kama wewe. Wako wengi wanaotamani kuwa katika nafasi ambayo upo nayo wewe, lakini hawajaipata. Wewe kwa nini unaidharau? Wewe kwa nini unaipuza? Hebu itambue thamani ya kile ambacho upo nacho. Hata hiyo biashara ulionayo unaona kama ni ndogo ndogo sana, yaani kama unaipuza puza. Kuna wakati mwingine unaona kama bora upoteze mtaji. Kuna wakati mwingine unaona kwamba bora wache. Yaani hata kwenye hiyo huduma ambayo upo nayo, kuna wakati mwingine unaona kama si ya maana, bora uende ukafanye kazi za ulimwengu. Nataka nikwambie, ni ya thamani sana, kwa sababu wako wengi wanaotamani washike hiyo nafasi ambayo upo nayo wewe. Wako wengi wanatamani wakalie hicho kiti ambacho wewe umekalia leo, ambacho unaona ni cha kawaida. Usipuuze wakati wako wa leo.
kwa sababu wakati wako wa leo ndio uliobeba mafanikio yako ya kesho. Wakati wako wa leo ndio uliobeba heshima yako ya kesho. Wakati wako wa leo ndio ambao umebeba maono mazuri. Watu wa Mungu, Mungu akupe neema. Unachokipuuza leo, kesho hutakiona tena. Unayemdhalau leo, kesho utamwona tena. Na kama utamwona, tambua ya kwamba yamkini watu wanasema kwamba utaona kwamba si level yako tena, hutaweza tena kuishi naye sababu yeye ni wa viwango vya juu sana. Katika hali ya chini mbebe, katika hali ya chini mheshimu, katika hali ya chini pandisha naye, mwisho wa siku uweze kuwa katika viwango vya juu. Nataka niseme Mungu husema, lakini anaheshimu uchaguzi wako. Huyo mume wako uliye naye, na yeye anasema, lakini anaheshimu uamuzi wako. Mungu halazimishi, mume wako halazimishi, mume wako halazimishi, biashara ulionayo hailazimishi, kitu ulichokalia ofisini hakilazimishi. Mungu anakushauri, mumeo anakushauri, mke wako anakushauri, kiti chako ulichokalia ofisini kinakushauri, ofisi ulionayo inakushauri. Mungu anakuita, mume wako anakuita, ndoa yako inakuita, mahali popote ambapo upo panakuita. Huyo Mungu anakukumbusha, huyo mume ulionaye anakukumbusha zile ahadi ambazo mliahidiana nazo. Huyo mke ulionaye anakukumbusha zile ahadi ambazo uliahidiana nazo. Lakini kama utaendelea kupuuza, kama utaendelea kupuuza, Mungu atakapokuita, Mungu atakapokushauri, kama utaendelea kupuuza, dhamiri itanyamaza. Hautaona tena moyo ukikusukuma ndani ya moyo wako. Njaa ya kiroho itapoa. Kama ulitamani kukua kiroho, kama utaipuuza sauti ya Mungu mara nyingi, njaa ya kiroho itakufa. Kwa maana hiyo hutaona tena shauku ya kuweza kumwendelea kumtafuta Mungu. Lakini moyo unakuwa mgumu, hautakuwa tayari kusikia neno lolote. Kupuuza sauti ya Mungu mara kwa mara kuna kufanya iwe vigumu kuisikia tena. Kupuuza sauti ya Mungu inafanya iwe vigumu kuisikia tena. Mara nyingi umesikia sauti ya Mungu ikikuita. Mara nyingi kuna vitu vingi vimekuita. Mara nyingi kuna mtu amesema na wewe, mara nyingi hujaweza kusikia sauti yake na hujaweza kuiheshimu. Kuna wakati itakuwa ni vigumu kuisikia tena. Leo ndiyo siku ya mabadiliko. Shetani anakwambia ni kesho, Mungu anakwambia leo. Mungu anakwambia leo samehe. Mungu anakwambia leo samehe. Lakini shetani anakwambia utasamehe kesho. Mungu anakwambia leo acha dhambi. Shetani anakwambia utaacha kesho. Mungu anakwambia leo tubu. Shetani anakwambia utatubu kesho. Sauti ya Mungu inakuita leo, unasema kwamba utasikiliza kesho. Mungu anakwambia rudi leo kwenye maombi, lakini shetani anakwambia kwamba utaomba kesho.
Mungu anakwambia leo anza upya, lakini shetani anakwambia kwamba kesho ni siku nayo utaanza. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Paulo, kitabu kile cha pili cha Wakorinto sura 6 aya 2 anasema kwamba tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Sauti ya Mungu inaposema na wewe, tambua ya kwamba ni leo. Sauti ya Mungu inaposema na wewe, tambua ya kwamba ni leo, sio kesho. Pale ambapo unaendelea kuipuza yule adui shetani anayesema katika moyo wako kwamba ni kesho, tambua ya kwamba hutaweza tena kuisikia hiyo sauti ya Mungu. Hutaweza tena kuisikia. Nasema kwamba usipuuze wito uliopo nao moyoni. Usipuuze, maana bado iko neema. Usipuuze, kwa maana bado iko neema. Neema Mungu bado ipo pamoja na wewe. Haijalishi umepuuza sauti ya Mungu kwa kiwango cha namna gani, lakini Mungu leo anakwenda kukurejesha katika nafasi au katika ile sauti ambayo umeipuuza miaka mingi. Mungu anakwenda kukurejeshea tena. Mungu anataka aseme na wewe tena kwa sauti ya upole. Mungu anataka arejeshe tena ile sauti ambayo ilikuita miaka mingi nyuma iliyopita. Mungu anakwenda kuirejesha siku ya leo. Ninakuombea katika jina la Kristo. Ninakuombea Mungu akarudishe ile sauti ambayo ilikuita miaka mingi. Sababu gani? Kile ambacho unapuuza leo kinaweza kikawa kile ambacho unakitafuta kesho. Kile ambacho unakipuuza leo ndio kinaweza kukawa kile ambacho unakitafuta kesho. Unampuuza Roho Mtakatifu, unaipuuza sauti ya Mungu inapokuita, unampuuza mume wako, unampuuza mke wako, unaipuuza biashara, unaipuuza kazi ulionayo ofisini, unaona kama ni ya kawaida. Nataka nikwambie, ndiyo ambayo utaitafuta kesho, yamkini utaiona. Nataka nikuombee uwe mtu wa kutokupuuza kila kitu ambacho kitakuja katika maisha yako. Nataka nikuombee kila fursa ambayo itakuja katika maisha yako uichukulie maanani. Nataka nikuombee ile sauti ambayo ulisikia miaka mingi, ambayo umeona ndani ya miaka hii kadhaa haijarudi tena kusema na wewe. Nataka nikuombee iweze kurudi na kusema tena upya katika maisha yako. Kumbuka ni mara ngapi Mungu amesema na wewe kupitia wanadamu, kupitia watumishi wa Mungu, kupitia mitume, kupitia manabii. Kumbuka ni mara ngapi sauti ya Mungu imesema na wewe kupitia neno lake. Kumbuka ni mingapi ambapo umevipuuza. Lakini nitakuombea usipuuze tena. Nitakuombea usipuuze tena. Nitakuombea usipuuze tena. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Sante Jehova unayetupenda na kutujali. Sante kwa ajili ya uzima na afya ambayo Mungu umetupatia katika maisha yetu. Sante Jehova Shile, Jehova Shama. Ninazidi kumwazimisha Roho Mtakatifu akaseme na baba yule, akaseme na mama yule, akaseme na binti yule, akaseme na kijana yule. Yamkini katika maisha yake kuna vitu vingi ambavyo alivipuuza. Sauti ya Mungu ilisema katika maisha yake, lakini alichukulia ni ya kawaida tu. Sauti ya Mungu ilisema katika maisha yake
kupitia watumishi wa Mungu, kupitia manabii, kupitia mitume, kupitia watu ambao anaishi nao, lakini aliona ni kawaida tu. Kupitia neno la Mungu, moyo Mungu aliyosema kwamba neema bado ipo, ndivyo ambavyo Mungu ninasiri Roho Mtakatifu akazidi kusema katikati ya baba yule, akazidi kusema na kila mmoja ambaye anakwenda kusikia sauti hii ya leo, ajue ya kwamba neema bado ipo, neema bado ipo katikati ya maisha yako, katikati ya kila jambo ambalo unalipitia. Tambua ya kwamba neema bado ipo. Hiyo neema ninakwenda kuiachilia katikati ya maisha yako. Hiyo neema ninakwenda kuiachilia katikati ya ndoa yako. Hiyo neema ninakwenda kuiachilia katikati ya uchumi wako. Hiyo neema ninakwenda kuiachilia katikati ya uchumba wako. Hiyo neema ninakwenda kuachilia katikati ya mahali ambapo Mungu amekuweka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninarejesha Bwana kila sauti zilizopotea miaka mingi, siku nyingi. Ninarejesha sauti zilizopotea mwezi wa kwanza, zilizopotea mwezi wa pili, zilizopotea mwezi wa tatu, zilizopotea mwezi wa tatu, kila sauti zilizopotea mwezi wa nne. Hiyo sauti ambayo itakwenda kusikika masikioni mwangu kuanzia mwezi wa tano, kuanzia mwezi wa sita, kuanzia mwezi wa saba, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, Mungu ikachukulia manani, nikayoshibu na kuifanyia kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu kabisa kila sauti zote za adui zitakazokwenda kusimama katikati yangu, ili nijue kwamba ni sauti za Mungu. Ninanyamazisha kimya, bali sauti yako Mungu ikazidi kusema katikati yangu, na pendo lako Mungu likazidi kuachiliwa. Ni katika jina la Bwana wako Yesu Kristo ninamwombea kila moja ambaye Mungu amekwenda kusikia sauti ya leo. Mungu Roho Mtakatifu akazidi kumsemesha na kumwonyesha njia ya kuiendea katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Ninakuita tena Roho Mtakatifu, sema nasi, zungumza nasi. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Ninakusihi kwa huruma zake Mungu na kwa upendo wake Mungu, usiache kunifuatilia na usiache kusubscribe, kushare na marafiki zako, ndugu, jamaa, ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa hizi au mahubiri haya ambapo Roho Mtakatifu atakuwa anasema na mimi ili niweze kusema na wewe. Sababu ninatamani, naendelea kumsihi Roho Mtakatifu nisiweze kupuuza sauti yake, kwa sababu kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anasema na sisi watumishi juu ya somo fulani, basi na mimi sitapuuza kuliacha hilo somo lipite vivi bila kuzungumza na wewe. Kila ambacho Mungu atanisemesha na mimi nitasema na wewe ili uweze kukombolewa. Lakini zaidi ya hayo yote, ninakusihi tena, na sikulazimishi, lakini nataka niseme na wewe. Kama unatamani kukua kiroho, kama unatamani kujua ahadi za Roho Mtakatifu ni zipi katika maisha yako, kama unatamani kuona kila kitu katika maisha yako kina thamani, hebu jitahidi upate hiki kitabu. Upate kitabu ambacho kitakusaidia katika maisha yako, kitakusaidia. Nimezungumzia juu ya ahadi za Roho Mtakatifu ambazo zinahusu ahadi katika maisha yako. Kuna vitu vingi ambavyo vimeahidiwa katika maisha yako na wanadamu havijaweza kutimia, lakini ahadi za Roho Mtakatifu ni kweli na zipo katika maandiko. Kuna wakati mwingine unapitia maumivu, kuna wakati mwingine unapitia mateso kwa sababu ya ahadi ambazo mwanadamu amekuahidi ameshindwa kukutimilizia. Lakini nataka nikwambie, ahadi za Mungu ni kweli na ahadi za Mungu ni amini. Kitabu hiki kitakwenda kufufua Roho wako Mtakatifu ambaye alinyamaza ndani ya miaka mingi. Kitabu hiki kitakwenda kufufua bubujiko la moyo wako ambalo lilikufa ndani ya miaka mingi. Mungu akusaidie. Kitabu hiki pia kitakusaidia kuepuka na mafundisho potofu. Mungu akupe wakati mzuri. Usisahau kusubscribe na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa hizi.